Moja kati ya mchezo wa kibabe sana ambapo kumeweza kukutanisha vigogo wa timu mbili tofauti kati ya timu ya taifa ya Mauritania zidi ya timu ya taifa ya Gabon. Miongoni mwa mechi ambazo tulikuwa tunashuhudia zikiwa na ushindani mkubwa sana hapa, kila taifa likiwa linahitaji kuweza kufanikiwa kufuzu na kwenda kusonga mbele zaidi kuelekea pale nchini Ivory Coast kwa mwaka wa 2024, ambapo hadi sasa mchezo kati ya timu ya taifa ya Mauritania zidi ya timu ya taifa ya Gabon miongoni mwa mechi ambazo zikiwa zina ushindani mkubwa sana. Mechi imekishaweza kufanikiwa kuanza kwa kasi kubwa, lakini pia ikiwa inaendelea kwa kasi kubwa sana, pigeni nyingi, lakini pia hata zile kosa nazo zimekuwa ni nyingi sana. Hiyo ikiwa inatokana na jinsi ambavyo ushindani umekuwa ni mkubwa sana, na hivi basi kila timu imeweza kujiandaa vizuri zaidi na kuweza kufanikiwa kupata kile kinachostahili, ni kuweza kufanikiwa kupata ushindi na si kingine, na kuweza kusonga mbele zaidi. Je, ni timu ya taifa ya Mauritania itafanikiwa kupata ushindi ama ni timu ya taifa ya Gabon itafanikiwa kupata ushindi? Basi tuseme kwamba dakika 90 ndio mwamuzi wa mchezo wa kibabe sana kikubwa tuweze kusubiria, ambapo hadi sasa kila timu hapa ikiwa inahitaji kuweza kufanikiwa kupata ushindi na kuweza kusonga mbele zaidi. Na hivi basi ni mchezo wa kufuzu kombe la AFCON kwa mwaka 2024 pale nchini Ivory Coast. Asanteni, kwaherini, bye.